Kote ulimwenguni mchele ni chakula cha msingi kwa watu wengi. Kwa muda wa miaka 20 iliyopita sasa, ukuzaji wa mpunga umeongezeka kwa 4% kila mwaka. Na matumizi yake yameongezeka maradufu. Kwa hivyo inalazimu bara la Afrika kununua kiwango kikubwa cha mpunga kutoka nje. Mchele wa kutoka nje huenda ulipandwa miaka 5 iliyopita. Kutoka wakati mchele wa nje upandwe, utayarishwe na sisi kuupata na kuula hapa Benin, utachukua muda usiopungua miaka 5 hivi. Kwa hivyo huu ni mchele uliokaa sana ukilinganishwa na mchele wa hapa nyumbani. Inapendelea mchele ulio hai. Tuna uhakika kuwa mchele uliotayarishwa hapa Benin una dhamani yote tunayotafuta katika chakula ikilinganishwa na mchele wa kutoka nje. Ingawa mchele unaokuzwa Afrika una dhamani bora kwa mapishi kuliko ule mchele unanunuliwa kutoka nje, kuna mambo kadhaa ambayo hudunishwa ubora wake. Ili kushawishi watu wa bara hili kutumia mchele kwa wingi, ni muhimu kuzuia uharibifu wa kupungua kwa dhamani yake. Miongoni mwa mambo yanayochangia kuweko kwa mchele duni ni kama vile mchanganyiko wa sampuli tofauti za mpunga, njia ya kuvuna, uchafu na njia unazotumia kuhifadhi mpunga uliovuna au gala unalotumia. Hapa tutajifunza njia tunayoweza kutumia kuboresha mchele. Kuhakikisha ubora wa mchele, huna budi ili kuanza wakati wa upanzi kwa kutahadhari dhidi ya kupanda mchanganyiko wa aina tofauti za mpunga. Hapa mwenyekiti wa muungano wa wakulima wa mpunga kutoka eneo la Kati Benin anasisitiza umuhimu wake. Mara nyingi watu wakitaka kupanda mpunga wanaenda sokoni ama kwa jirani ama hata wanatafuta mbegu kutoka mahali popote pale. Kwa hivyo tayari unapata kuna mchanganyiko wa sampuli tofauti za mpunga shambani. Huu mchanganyiko ukiwekwa katika mashini za mkulima kutakuwa na matokeo yasiyoridhisha, kwani ile aina ndogo ya mpunga ndiyo itakayopita vizuri, lakini ile kubwa itavunjwa vunjwa na mashini. Hii ni kwa sababu ya kuchanganya mpunga. Kwa hivyo ni muhimu kutatua hii shida ya mbegu. Ni vyema wakulima wajue kwamba mpunga sio kama zao la mahindi, ambapo mahindi meupe, mahindi ya rangi ya manjano na mekundu yote yanaweza changanywa. Ni vyema kugawanya shamba la mpunga katika vipande. Hili ni jambo la maana sana, kwani litarahisisha utunzi wa mmea wako na kupalilia vile vile. Hii mbegu tunayoiona hapa inatoka kwa aina moja ya mpunga. Ni kutoka mbegu kama hizi ambapo tunaweza kupata mazao yanayofanana na baadaye aina moja ya mchele. Picha iliyo upande wa kulia ina aina tofauti za mpunga. Hizi mbegu zitakupatia matokeo duni baada ya kuvuna na kutayarisha zao lako kwa mashini. Kwa hivyo, ni muhimu utahadhari dhidi ya kuchanganya aina tofauti za mbegu. Ni vyema pia kutofautisha aina tofauti za mpunga punde tu baada ya kuvuna zao lako. Kila aina ihifadhiwe kivyake, kwa sababu usipofanya hivi, utapata matokeo mabovu na yasiyopendeza baada ya kusafisha na mashini. Mchele mchanganyiko una uchafu mwingi na huo umevunjika vunjika katika vijipande. Pia huwa ni mgumu kupika, kwani kila aina ya mchele una muda wake wa mapishi. Ukitaka wateja wako wawe na furaha, tahadhari dhidi ya kuchanganya zao lako la mpunga kwa vyovyote vile. Kuvuna wakati unaofaa pia kunachangia ubora wa zao lako. Ukivuna mapema zaidi, zao lako litakuwa na nafaka nyingi ya kijani kibichi. Wakati wa kusafisha na mashini, nafaka hii hubondwa ikawa unga. Hivyo basi utapata hasara kubwa na pia senti ulizotumia.
Ukulima wa mpunga una kazi nyingi sana, na bila utunzi mzuri huwezi kupata mazao mazuri. Wakati wa kuvuna hufai kuchelewa mpaka pale wimbi limekauka sana. Kwani wakati wa kusafisha na mashini, mchele utatoka ukiwa umevunjika vunjika. Kwa kawaida, wakati mzuri wa kuvuna bila shaka ni wiki tano baada ya kutoa maua ama wiki tano baada ya kupotea kwa wimbi. Hili ni jambo rahisi kwa mkulima yoyote kuona. Wakati huu, rangi ya nafaka hubadilika ikawa kama majani makavu ama manjano ama hata dhahabu. Hii inategemea na aina ya mpunga uliopanda. Kwa kawaida, unaweza kuanza kuvuna iwapo 80% ya zao lako limebadili rangi. Ili kupata mazao mazuri ya mpunga, huna budi ila kuvuna wakati unaofaa. Tahadhari dhidi ya mawe na takataka kuchanganyika na mpunga wakati wa kupura. Tumia uga safi wa kupuria nafaka. Unaweza ukatumia tandarua, magunia yaliyounganishwa pamoja kwa kushonwa ama uga uliojengwa kwa sementi. Wakulima wa nchi ya Bangladesh pia hutumia meza ikiwa imezingirwa na magunia. Kuna njia kadhaa za kupura. Unaweza tumia mkono ama mashini ya kukafulia. Njia yeyote utakayotumia, usafi lazima uzingatiwe. Wacha tusikie mfano mpya uliobuniwa kupura mpunga kutumia mkono. Kuna wakulima katika bonde la Weime ambao huweka wimbi la mpunga ndani ya neti. Kisha wakaweka hisi wimbi ndani ya pipa na kuanza kupura kwa utaratibu. Jambo la kushangaza, nafaka haitatoweka, itabaki ndani ya neti. Hii ni njia ambayo mkulima asiye na mashini ya kukafulia anaweza tumia ili kuzuia kuchanganyika na mawe na takataka nyingine nyingi. Wao utandika neti na kuanza kupuria hapo. Baada ya kupura, chukua nafaka kwa uangalifu na upepete au upilize ukitumia sakafu safi. Fanya hivi mara kadhaa ili kuhakikisha kuwa hakujasalia mbegu zozote za magugu. Baada ya kuondoa uchafu wote, ni muhimu kuanika zao lako mahali pasafi. Sisi tunatumia tandarua kuanika mpunga ili kuzuia kuchanganyika na mawe. Ukianika chini kwa udongo ama kando ya barabara, itakuwa ni rahisi kwa mawe na uchafu kuchanganyika na mpunga wako. Tumsikize mwelekezi wa kituo cha Songai, shirika ambalo linajihusisha na ukulima wa mpunga barani Afrika. Quality rice could be sold twice the price, so it is very, very important for them to invest themselves in producing rice. Mchele bora una bei ya juu kuliko mchele wa kawaida. Kwa hivyo ingelikuwa vyema kama wakulima wangejitahidi kupata mchele wa hali ya juu. Wahakikishe kwamba mchele hauna mchanga na ni wa aina moja, ndio uweze kutosheleza mahitaji ya mnunuzi wa kisasa. Hizi ufa ni ndogo sana na haziwezi kuonekana na macho ya binadamu. Hili jambo linaweza linganishwa na vile udongo upata ufa. Mchele ukiwa umekauka sana, huvunjika. Ndio sababu, kila wakati sisi hufikicha mchele kwa viganja. Hii inatuwezesha kuzuia kukausha mchele sana. Kama kuna jua kali, basi anika mpunga wako kwa masaa machache tu nje. Pindua mpunga mara kwa mara ili mpunga wote upate kukauka kwa usawa. Na ikiwezekana, endelea kukausha mpunga wako hata ukisha uanua na kuweka kivulini. Endelea kufanya hivi hadi nafaka iwe na hewa yenye unyevunyevu unaohitajika. Wacha tutazame jinsi hawa wanawake wa kijiji hiki cha Benin wanavyotambua kama mpunga umekauka.
Tukitaka kujua kama mpunga umekauka, tunakuufikicha kwa viganja. Pia tunaumakwa meno. Ukivunjika kwa sauti iliyokauka, basi tunajua mpunga umekauka. Na iwapo unadhani kukausha vizuri ni hakikisho sawa la kuboresha mpunga, basi umenoa. Njia unayohifadhi zao lako pia inachangia pakubwa ubora wa mchele. Kwani kuna uwezekano mchele ukapata unyevunyevu wakati huu. Mpunga ukihifadhiwa moja kwa moja kwa sakafu ya saruji, utapata unyevunyevu na kuanza kuota kovu. Lakini mpunga ukiwekwa ndani ya magunia na kuhifadhiwa juu ya mbao zilizokauka, utakaa vizuri na hautapata kovu. Kama vile tumeelezwa na mfanyabiashara mwenye uzoefu mkubwa, daima hakikisha umehifadhi mpunga juu ya vitu vinavyoweza kuhimili zao lako na kuzuia mpunga kukaa moja moja juu ya sakafu. Usiweke mifuko yako juu ya chuma zilizo na kutu. Pia wacha nafasi kati ya mifuko, ndipo kuwe na hewa safi na vile vile kurahisisha vita dhidi ya wadudu waharibifu. Kama vile tumeona hapo awali, mchele utakuwa bora iwapo tutawacha kuchanganya aina tofauti za mpunga na kuwa waangalifu dhidi ya uchafu. Na pia ni lazima tuuvune kwa wakati unaofaa na tuukaushe mpunga barabara na kuuhifadhi kwa njia inayofaa. Kuwa mwangalifu kabla ya kusafisha mpunga kwa mashine pia kutachangia pakubwa ubora wa mchele. Kupata mchele bora na wa hali ya juu unahitaji kujitolea na bidii. It is important for we Africans to really. Ni muhimu sisi wa Afrika tuwe na mtindo wa utayarishaji wa bidhaa wa hali ya juu ili tuweze kuzuia watu kubwaga bidhaa duni katika bara hili. Bila huu mtindo katika ukuzaji wa mchele, haitajalisha kama ni mamangu ameutayarisha, watu hawataununua. Tukiwa na bidhaa zilizo bora, bila shaka bidhaa zetu zinaweza bishana na zingine ulimwenguni. Jambo hili tunaweza kulitekeleza. Within our reach, we can do it. Mchele unaokuzwa Afrika una thamani bora kwa mahitaji ya mwili wa binadamu na katika upishi vile vile. Na kuhakikisha kuwa mnunuzi anaridhishwa, jitihada zote kuona kwamba mchele wetu ni wa hali ya juu wakati wote. Mkulima wa mpunga, wafanyabiashara, wale wanaosafisha mchele kwa mashine na walaji, hawa wote watanufaika iwapo tutatia juhudi na kuhakikisha kuwa mchele wetu ni bora na wa hali ya juu.